Allah subhanahu wa ta'ala amewaanzisha nyinyi wanadamu kutokana na ardhi, lakini amewataka ndani ya ardhi mlete maendeleo. Istamarakum fiha al-imara. Al-imara ni neno la Kiarabu likiwa na maana ya development. Amani ni msingi wa maendeleo. Wa imara, kuna imara ruhia, alafu kuna imara maadia. Innama ya'muru masajid Allah. Imara ruhia. Kwamba tukienda, tunaimarisha misikiti Allah subhanahu wa ta'ala kwa adhkari na sala na mambo mbalimbali. Lakini al-imara al-maddiya ni kuleta maendeleo katika ardhi. Sasa uchumi ni nini? Na Uislamu unautazamaje uchumi? Uchumi una tafsiri kuu tuseme mbili, ingawa zipo nyingi. Ya kwanza wasomi wamesema ni kaifiyat istighlali almawaridi almutaha liishba'i raghabati walhajati linsaniyati la mahdudati almutakabbira almutajaddida, ni kutumia rasilimali zilizopo kwa ajili ya kuridhisha mahitaji ya watu ambayo yana sifa kadhaa. Arraghabati linsaniya alla mahduda, kwanza mahitaji ya wanadamu yako unlimited. Almutajaddida almutakarrira, ambayo yana tendency, yana sifa ya kuendelea kuendelea kila siku, kwa maana ya kujirudia rudia. Hii ni tafsiri ya kwanza, ambayo ndio tafsiri ambayo inatumika sana katika vitabu vya uchumi. Lakini tafsiri ya pili ya uchumi ni namna gani unatafuta na ni namna gani unatumia. Ni namna gani unatafuta na ni namna gani unatumia. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika yale maswali tutakayoulizwa siku ya kiyama, wa ammalihi min aina iktasaba wa fima Mtume kamaliza uchumi hapo. Wa ammalihi, tamuuliza mwanadamu kuhusiana na mali yake, min aina iktasaba, VAT yako umeipata pataje? Hata kama vipi ya shekhe wetu wakata Ahmad Mcheni, umeipata pataje? Min aina iktasaba wa fima anfaka, ulipopata umeitumiaje? Ulienda nayo loji hapo? Uchumi uko hapo. Na uchumi ni sehemu kubwa ya ibada, bali ibada inaweza isikubalike endapo uchumi wako utakuwa una shida, una makando kando. Iliposhuka ile aya ya ayuha nnas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni katika vilivyomo katika ardhi vile vya halali na vizuri. Saad ibn Abi Waqqas alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah is'ali Allah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala an akuna mustajaba ad-da'wa, niwe nikimwambia Allah subhanahu wa ta'ala langu hapo hapo ananijibu. Mtume akamwambia, aya umeisikia, ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, akamwambia atib mat'amaka takun mustajaba ad-da'wa, hakikisha unachokitumia unachokila au kipato chako ni cha halali, takun mustajaba ad-da'wa. Ukimwambia Mwenyezi Mungu lako, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakutimizia. Walladhi nafsu Muhammadin biyadi, ninamwapia yule ambaye nafsi ya Muhammad anaimiliki, inna rajula
لا يقذف اللقمة الحرام في جوفه ما يتقبل منه عمل 40 يوما. حقيقة mtu ataweka tonge la haramu katika tumbo lake kwa sababu ya tonge la haramu, chumo la haramu, Allah subhanahu wa ta'ala asikubali amali yake kwa muda wa siku 40. Walidi anasema maiki inaweza kukatalika hivi. 40 yauma. Kwa muda wa siku ngapi? 40. Wa ayu lahmin nabata min as-suhti au min suhtin fan-naru aula. Na nyama yoyote itakayoota kutokamana na pato la haramu, moto ni wajibu uiunguze nyama hiyo. Kwa uchumi ndio maisha ya Muislamu. Uchumi ndio ruhu la ibada. Sio kakaa na kilinge chako cha uongo na kweli. Unafanya kazi za uongo na kweli na wewe unajitia unajua wale watawala wa siku unawaongopea watu unapata. Shekhe, hakikisha inna Allah yuhibbu idha amila ahadukum amalan kana wataalamu. Shekhe, ukueleza Zuhura anafanya kazi gani, Mirihi anafanya kazi gani? Akueleze. Ya ayuha nnas kulu mimma fil ardi halalan. Kuelekea chumo la halali, Uislamu unamtaka Muislamu awe na mipango ya kiuchumi. Muda hauniruhusu kwa haya niseme, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh Uthmani Singa. Huyu mambo ya uchumi ndiyo jambo lilompeleka Sudani mpaka akapata hizo degree 2 kwa ajili ya uchumi, jambo lake. Lakini alichotuambia hapa baada ya maelezo ya Sheikh Samiri kutoka Zanzibar, katutupia sisi walimu na maimamu tujue uchumi uko katika doti 2. Maiki ziende katika Rashidia, wapumzishe akili kwa dakika 7 isizidi.